You understand? Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea. Sikuona kama wamekumbatiana, sikuona kama wamepigana mabusu. Yaani sikuona tatizo lolote, niliona tu wazazi wawili wamekutana kumsherehekea mtoto wao. Kwa hiyo wananchi huwezi kupingana na wewe, wananchi watakushinda kwa mambo mengi. Maneno tu wanayo, lakini ndio hivyo, ndio kawaida, yani ndio kawaida ya shazo ya siku hizi. Ukipenda boga penda na walake. Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya jamani. Ni sasa. Na leo ambapo unashiriki kwenye malezi ya watoto wa shemeji yetu. Anta wa mnafiki jamani. All praises goes to their mother and the father. Sisi wengine tu ni wana familia wa mbali, unaelewa? And with all due the respect, I think it's easier with time, unajua. Kila kitu kinataka muda na uelewa kwamba huyo mwanaume uliokuwa naye ana watoto. Zikitokea mtoto kaumwa, kuna msiba, kuna sherehe, familia hukutana. Mimi ni mtoto wa hivyo. Mamangu mimi ni babangu hakuwa naye. Umeelewa? Bahati mbaya tu mimi babangu hakuwa involved kwenye maisha yangu. Lakini pengine ningepata baba ambaye angekuwa anataka kuwa involved, na maana angekuwa anakuja nyumbani ku celebrate birthday zangu, angekuwa anakuja kwenye misiba, si ndio? Kwa ni kitu cha kawaida, lakini sasa unajua vitu vikishafika mitandaoni watu wanavi